Mazee alikuwa amejam bana. Imebidi tu nimemchocha ampeleka kadina hivi mazee na venye nimesota. But uzuri alikuwa happy kidogo tukapiga mechi then dina ikaenda tu hivyo ika bounce hivyo. Bana sikia mazee. Mimi najua una simpi giongo na simpe. Na cheki. Na mimi wana nakukataza lakini usikii kabisa. Mimi najua ulimbembeleza, ulimbembeleza kabisa. Hivyo ndo mademu kuaga. Ungemwacha tu ajam, unaona? Mademu hivyo ndo waga wanajam alafu yani wanataka tu ile attention, wanatafuta attention yani kabisa, unaona? Askia sasa amwezi elewa, amwezi relate. Unajua venye apenda demu kweli. Bana wewe pia utaacha kutupima. Kila siku utakukuta shindo umelia sijui umeachwa sijui mara au sitafe demu nyingine kwani. Bana tu. Talking of that. Si baraka nilienda aje na ule fresh wako ule mnono mweusi. Wewe acha zako. Mauli ulismash kaja na yeye. Ah, jieni wasi. Mzee yangu hivyo baraka mzee. Siwezi tulia naye. Na by the way, mzee mimi nitakuwa naona nikiata daro mzee. Wili sitoko na nisainia hii attendance. Kuna majob mzee. Nataka nipige za writing hapa hivi at least unajua. Pateka kitu mama za kae vipi? Mimi na Paul kwa serious. Sasa upige job na uletwe shule usome bana juu. Hapo kazi utafanya kulisha day mwenye hadi anime. Like bora unambinya unakula check. Una check. Wewe si mzazi wako, mambo mengine achia wazazi wako, una check. Mambo wewe wajilazimisha. Yaani wewe wajipatia pressure, yaani check sasa yuko busy sai. Yaani umejishika tu. Ni nani? Mimi, hebu fungua ama mko mechi. Fungua, mlango iko wazi. Bula niko back hita. Hey, baby girl, 411. Hey, niko na udaku, sija kuambia. Nilijua tu kusaji. Kusaji udaku.